He was Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Muhammad, mercy upon mankind. He was Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. اللهم صل وسلم على القائل صلوا كما رأيتموني أصلي محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه وبعد. Ndugu wapenzi watukufu, ndugu waumini watukufu, ndugu waislamu mnaofuatilia kipindi chetu hewani, tutazungumza kumzungumza Mtume sallallahu alayhi wasallam jinsi alivyokuwa anashikamana na adhkar katika baadhi ya nyakati adhkar maalumu. Kana nabiyu sallallahu alayhi wasallam idha sallam min as-salah yastaghfiru thalatha. Alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam anapomaliza sala akileta adhkari ya istighfar, yani alikuwa anasema astaghfirullah, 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 Allahumma anta as-salam wa minka as-salam wa ilayka ya'udu as-salam, Allahumma hayyina bis-salam wa adkhilna al-jannah bi rahmatika tabarakta ya dhal jalali wal ikram. Hivyo alikuwa akifanya Mtume sallallahu alayhi wa sallam specially kwa ajili ya pale anapomaliza sala, analeta hizo istighfari tatu, na analeta baadhi ya riwaya hii kuleta istighfari tatu ilikuwa na riwaya ya Imamu Muslim kutoka kwa Thauban, hadithi ya Thauban. Lakini baadhi ya riwaya zikaongeza ya maneno kusema Allahumma anta salam, ya kwamba wewe ni amani, wa minka salam, na kwamba wewe amani inatoka kwako wewe Mwenyezi Mungu. Wa ilayka ya'udu salam, na hiyo amani inarudi kwako wewe Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Hakuishia hapo tu, akasema Allahu, alikuwa anasema Mtume katika dhikri hii akisema Allahumma hayyina bisalam, tupe maisha ya amani. Na amani ndiyo inayotakiwa itawale kote ulimwenguni, ili watu waweze kuwa na amani, waweze kuishi kwa amani. Si hivyo tu, akaongeza kusema katika dhikri zake Allahumma dukhilna aljanna, ya Rabbi, Bwana Mungu tuingize peponi, birahmatika, kwa rehema zako wewe Mwenyezi Mungu. Alafu akasema tabarakta ya dhal jalali wal ikram, umetukuka ya Rabbi Bwana Mungu, mwenye utukufu na ikramu inatoka kwako wewe.
hizi adhkari zilikuwa ni specially kwa mtume sallallahu alayhi wa sallama baada ya kumaliza sala. Lakini ikadhikiri nyingine pahala hapo ya kwamba mtume sallallahu alayhi wa sallama alikuwa akimaliza hizo analeta istighfar thalathin alafu tahmid thalathin alafu takbir thalathin, akisema subhanallah subhanallah, akileta tasbihi, sio istighfar, akileta tasbihi 33 subhanallah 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 mpaka mara 33, alafu akimaliza analeta alhamdulillah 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 mpaka mara 33, alafu analeta Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar mpaka mara 33. Hizi ni specially pale alipokuwa akimaliza kusali sala ya aina yoyote, na zileta hizi zilikuwa ndio dhikri, ilikuwa ndio dhikri akileta mtume sallallahu alayhi wasallama. Huyo ndio mtume sallallahu alayhi wasallama. Wafakana Allahu bima yuhibbu wa yarnahu Allahu ma amin. He was Muhammad sallallahu alayhi wasallam.